Excuse me. Mina kama mrembo kiniangalia hivi. Au kiniangalia hivi mimi nakaa kwa nini? Kitwa mrembo na mtuka wewe. Eh? Hebu jiangalie for you not even my type. Abe tulia tuenda sana huyo. Hizi zao ya tatu kuniandikia simu. Usiniangalia. Nani alikuwa amenipigia simu? Na wakati tumeongea na yeye dakika zingine. Amenituma nikulete. Nini? Nini imetendeka? Nini unatafuta? Haya. Baadaye nakuja. Utarudi tena? Nakuja, nakuja saa hii. Haya. Hodi? Mama Zaiden?
Akinjoi. Mepata? Ndio. Oh, uliko misplace. Eh, nikaanza mimi misplace. Oh, asante. Basi msalimie sana. Sawa. Eh, asante. Zangu nilikuwa nimepoteza kwa nyumba. Haki ya santi, mazi mamangu wange nchapa. Nonitwa nani mini nitwa Joy? Nitwa Mose. Oh, Mose. Bezana sikufikiria machokorabu na kwa gevi wazuri. Sio kwa kupenda kwetu tuka hivyo. Ausilie. Anyway, haki ya santi, mina kambia mamangu wange nchapa. Lafu upole vili nilikondresha nyumba. Sao. I can't stand it. I'm going to go home. I'm going to go home. Bye.